sisi na Ivory Coast, mahusiano yetu hasa ni kwa sababu kwenye mazingira mengi, hali mbalimbali tunafanana sana. Kwa hivyo wakati mwingine ni bora kujifunza kwa watu unaofanana nao kimazingira kuliko kwenda kuchukua watu wa dunia ya kwanza waje kukufundisha vitu ambavyo pengine itakuwa ngumu kwako kuvifanya, lakini pia pengine vitakuwa havifanyi kazi kwenye mazingira yako. Kwa hiyo ndo hasa sababu ya kuwa na makubaliano na majadiliano haya na wenzetu wa Ivory Coast, ili tuone kwa mazingira yetu tunaweza kufanya nini tukapiga hatua kutoka mahali tulipo kwenye mpira wa miguu na kuendelea zaidi. Na ukiangalia mashindano ya AFCON mwaka huu, Cote d'Ivoire hakuanza vizuri vile vile. Mheshimiwa Waziri alisema le Cote d'Ivoire la bouger. Hawakuanza vizuri, lakini they come back as a mpaka kulitokea machafuko kidogo, yani kulikuwa na mishemisho kwa kweli pale, lakini walivyorudi akawa ni monster, kaamka sasa na wakawa wanamfunga kila mtu, na sisi tulikuwa tuna enjoy kuangalia Ivory Coast. Sasa ile spirit ilipopatikana ndio sisi tunataka tujue. Kwa hivyo pamoja na kuandaa, lakini pia kuandaa mashindano, lakini tuandae pia na timu ambayo inakwenda kushindana na inatoa upinzani mkubwa kwa timu nyingine washiriki. Pengine hatutafika kwenye kuchukua kabisa kombe la Afrika, lakini lazima wakiondoka wakaseme huko, mpaka waseme, au sio? Lakini kimsingi ni kwamba Mheshimiwa Waziri he's looking forward kwenye haya makubaliano ambayo tunakwenda kuyasign leo, na wako tayari kwa ajili ya ushirikiano ambao tumepanga kuingia. Mimi kusema kweli, hata jana nilikuwa naongea naye na nikawa namwambia I'm more interested in how to win AFCON kuliko kitu chochote kingine. Kwa sababu sehemu ya kwanza miundo mbinu, hii jambo la maandalizi ya AFCON unaweza kuliangalia kwa namna mbili. Kuna sehemu ya kwanza ya kutengeneza miundo mbinu, yani maandalizi ya muandaaji wa AFCON, how to host AFCON. Alafu pia hutaki kushiriki tu, unataka kushindana. Uwezi kuandaa AFCON afu ukawa unaandalia watu tu waje kucheza na wewe unakuwa mtazamaji. Hata msisimko wenyewe na wananchi wetu utakuwa unashuka sana. Kwa hivyo jambo la muhimu kabisa ni namna ya kutengeneza timu na kuwa washindani kwenye AFCON badala ya washiriki. Mwaka huu kusema kweli, pamoja na kwamba tulitolewa awali, lakini timu yetu haikufanya vibaya. Tulifungwa mechi moja, tukatoa sare mechi mbili, na chupu chupu tushinde na tuendelee kwenye hatua inayofuata. Mimi lengo langu hapa wizarani, kusema kweli, kwenye mafanikio ya timu yetu ya taifa, nilitaka angalau tuvuke. Tumeshiriki AFCON kwa mara tatu, mwaka 80, mwaka 2019 na mwaka 2023, maanake 24 ilikuwa yafanyike mwaka jana. Sasa mara zote hizo hatujawahi kuvuka raundi ya kwanza ile kabisa. Kwa hivyo mafanikio ni pamoja na kupiga hatua, kung'oka pale ambapo unaishia kila siku na usogee zaidi. Kwa hiyo lengo lilikuwa hilo, na tukapungua kidogo kwenye yale ambayo tulikuwa tunataka kuyafanya ili kufikia lengo. Lakini naamini kwenye ya mwakani tuta qualify kwanza, alafu tutapiga hatua, na hilo ndo ambalo ni jambo kubwa.